Wadigo kitambo watoke wakabuni hizo kaya zingine, chanzo chao ni hapa, chimbuko lao ni hapa Kinondo. Baada ya watu walipotoka Singwaya, kaya kubwa walikuja wakatua Kwale. Walipotua Kwale, palikuwa pana mzee kihistoria akiitwa Muyeye. Muyeye ndiye baba wa Mijikenda. Huyu Muyeye alikuwa na wake zake wawili. Alikuwa mkewe mkubwa akiitwa Masezi, mkewe mdogo akiitwa Mbodze. Huyu mke mkubwa Masezi alizaa watoto wawili, mvulana na msichana. Huyu mtoto mkubwa wa kiume aliitwa Digore, na huyu mtoto mdogo huyu wa kike akiitwa Ndigore. Baada ya kukua, wale ndugu wawili walihama, walimigrate kutoka kaya Kwale wakajazaa wakabuni hii kaya Kinondo hapa. Kinachonifanya kuhisi Digo ni kabila halisi la Kenya ni kwamba kitambo, karne za nyuma, hata kabla ya uhuru, tayari Mdigo alikuwa tayari katika nchi hii baada ya kutoka Singwaya. Manake asili ya Mdigo kuja Kenya ni miaka mingi. Historia fupi ni kwamba tulitoka Singwaya. Singwaya iko kaskazini mwa Kenya, Ethiopian Uplands huko. Na historia ya kuja hapa, walikuja watu watatu. Walikuwa ni makabila matatu yakiishi huko. Palikuwa na Msegeju, Mdigo na Mgala. Vita ndio vilifanya mpaka hawa watu watoke kule waje zao huku. Hawa watu walitoka kulingana na historia. Huyu Mgala ni watu hawa kama Waorma. Huyu Mgala alikuwa na binti yake nzuri sana. Alitongozwa na Mdigo, ile binti akakataa. Akatongozwa na Msegeju. Msegeju pia akakataliwa. Msegeju ni kabila moja na Mdigo, lakini hawa wanaishi upande wa Tanzania. Huyu Msegeju aliamua kumbaka yule mtoto wa Kigala. Alimbaka na mwisho akamuua. Kaenda akamzika kwenye zizi ya ng'ombe. Lakini akamuua. Akaenda akamzika kwa zizi ya ng'ombe. Huyu Mdigo alikuwa anaona ile vituko. Alikaa yule Mgala anatafuta mwanae. Siku moja Mdigo akakuta huyu Mgala akijua kama huyu mtoto wake aliangamizwa na mimi najua, itakuwa pia mimi atajenga chuki na mimi. Alimfuata Mgala akamwambia, wewe watafuta mwanao siku nyingi, lakini huyu mwanao aliuliwa na Msegeju, lakini mimi nakuelezea unihifadhi. Yule alimwambia, mimi nitakuhifadhi. Alizikwa wapi? Akamwambia, pale kwenye zizi la ng'ombe, nenda ukafukue utamuona mwanao. Alipokwenda fukua, alimkuta yule mtoto pale. Akarudi akafunika. Akapiga koikoi. Koikoi ni mbiu. Akaita watu. Walipokuja akawaambia, jamani, mimi ninaleta mganga. Aja nitafutie, sisi tunaita kuzuza. Aweze kucapture huyu mtoto alizikwa wapi. Lakini alimwambia mganga, mimi nimekufanya wewe mganga, lakini yule mtoto wangu nishamuona mahali alipo. Nitakutembeza, tukifika pale mahali sema aliyeua mtoto wako ni Msegeju na amezikwa kwenye zizi ya ng'ombe. Ili yote kumwokoa yule Mdigo. Hivi ndio ilivyokuwa. Walikwenda pale mpaka walipofika ile sehemu, walikwenda wakamkuta yule mganga alisema, hapa huyu mtoto hakupotea isipokuwa aliuawa, na aliyemuua ni huyu Msegeju na amemzika hapa kwenye zizi, fukueni mtampata. Walipofukua walipata yule mtoto pale. Mgala akatangaza vita. Akasema basi vita na Msegeju. Walipigana kule. Mdigo akakaa akaona, hapa ikiwa hivi vita mwisho vitarudi kwangu. Walianza kuondoka kule. Wakaja zao moja kwa moja na mabibi zao. Huko njiani wake wanakuja wakipata mimba na nini na nini. Walipofika Tana River, mto ulikuwa umejaa maji. Walipumzika pale kiasi cha kutosha. Walipokuwa wanataka kuondoka, twendeni jamani. Wale jamaa wakasema, jamani, huyu bibi, hawa wake zetu wana mimba komu.
sisi tuacheni hapa mpaka wazae. Wakaambia bakini hapa mpaka wazae hawa. Wale walianza kusettle pale, wakalima pale kando kando ya mto, wakabaki pale, wakaitwa Wapokomo. Wapokomo yani maana yake ni ile mimba komu, mimba ambayo imepevuka. Wakabaki pale, ikawa tayari wale ndio Wapokomo. Waliobaki pale kama Wapokomo, msafara ukaondoka, ikawa ule mto hawawezi kuvuka, mto Tana. Walifuatafuata huo mto ukaenda mpaka juu milima Kenya huko, ambako ndiko chanzo cha huo mto. Walipofika kule, walianza kupumzika. Wakapumzika pale, huku wake wanapata mimba tu. Walipoambiana hebu tupaondoke sasa, tufuate tuendeni mbele, wengine wakasema sisi bwana tutabaki hapa hapa. Kuna mti una zile kuyu. Wale wakabaki pale, wakawa nakula zile kuyu. Ule kizao kilichobaki pale wakaitwa Wakikuyu. Ndio Wakikuyu walibaki pale. Walizunguka hiyo Mount Kenya, wakakuta huko ule mto umekwishilia, maji yake yanatoka hapo kwenye vilele vya mlima Kenya. Walirudi, wakajazao moja kwa moja mpaka walipofika sehemu za Ukambani. Kuna miti ambayo inatoa kamba kutoka juu zikija chini, walibaki pale. Walipumzika vya kutosha, wako na wake zao, wake wanashika mimba. Walipopanga siku ya kuondoka, wengine wakawa ni wajawazito, hawawezi safari. Wakaambiwa basi haya, sisi tunakwenda, nyinyi baki. Walibaki hapo kwenye miti ya kamba. Wale waliobaki pale walibaki kuwa Wakamba. Safari ilijongea mpaka Taita, milima ya Taita. Walipofika pale, walipumzika vya kutosha. Wakati wa kuondoka, wengine walikuwa wamepata mimba. Wakaambiwa basi nyinyi bakini